Yes, wadau, leo niko Chanika. Oya chukua na picha za ndani. Oya Chanika gani vile hii? Chanika mwisho. Kama unavyoonekana wadau zangu, leo niko Chanika mwisho, mjengo hapa kama unavyoonekana. Vyumba vingapi vimo ndani? Na vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Nyumba kali kabisa, leo dalali wenu hakuwa niko pande za Chanika mwisho. Nimekuja kuchukulia ni mjengo wenye mandhari mazuri. Huu ni mtaa kama unavyoonekana mdau wangu. Mtaa uko safi kabisa, majirani kama unavyoonekana. Mtaa mwingine huku kama unavyoonekana wadau. Mtaa uko hivyo. Nimepaki ndinga pale. Kwajir kuna maji pembeni. Ndinga ile nimepaki. Mazingira gari nakuja mpaka hapa, mazingira yako safi, yako poa kabisa, bei yake milioni 35. Milioni 35 pesa za Kitanzania. Nyumba hapa ina mazingira mazuri kabisa wadau wangu kama unavyoonekana. Mazingira yako safi kabisa, yako poa. Nyumba imenyoka, nyumba iko safi na vyumba vitatu vya kulala, ina dining room, ina sitting room, jiko ndani. Ina chocha public, chumba kimoja master. Hapa nyumba, mazingira yetu ya mtaa kama anavyoonekana. Hii ni Chanika mwisho, kutoka stendi kuja kwenye nyumba dakika kama 3 zisizopungua, au dakika 3 dakika 4 kwa mwendo wa miguu. Njoo pambanie nyumba mda wangu, njoo angalie nyumba, nyumba ni mandhari mazuri, nyumba imenyoka. Nimepaki ndinga mipale. Hapa kuna watu wanakata gogo kidogo na kuna maji, nimeshindwa kuleta gari mpaka hapa. Twende nikupeleke ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Yes, mazingira yetu ndani kama inavyoonekana, ujenzi bado unaendelea wadau zangu. Hapa ni dining kama panavyoonekana. Hapa ni sitting room kama panavyoonekana, ujenzi bado unaendelea. Mazingira yetu ya ndani yako hivi, ina vyumba vitatu vya kulala. Mazingira yako poa kabisa da. Nyumba kali, nyumba na mazingira mazuri. Chanika mwisho ndipo inapopatikana hii nyumba. Bei yake milioni 35 pesa za Kitanzania. Mazingira ndani yako hivi. Nashukuru, asante wadau kwa kunielewa. Natoka nje uje upate kona. Eba funga mlango kabisa. Mazingira yetu yako hivyo. Mazingira yako sawa kabisa, mazingira yako poa kabisa mdaa. Nashukuru, asante. Chini hapo katikati. Thank you, Chad.